Wazanzibari itaneni Wazanzibari wote mkutane hapa, kwa sababu leo nataka niwafundishe kitu kimoja ambacho kitawasaidia kwenye maisha yenu. Yaani leo nataka niwaambie kitu ambacho kitawasaidia kwenye maisha yenu. Kitu chenye ni hiki hapa. Wakati naendelea kuiangalia bendera ya Tanganyika hapo chini, nataka niwaelekeze kitu kimoja kwamba wakati ule Mungu ameshamuumba mwanadamu, amemweka sehemu ili aweze kuumba vichogo, aweke akili. Ninyi mkaamua kukimbia na vichwa vyenu kama pasi, mkaacha sisi tuendelee kuumbwa vichogo tukawekwa akili. Na ndio maana hamna akili, ila mmebaki na vichwa vyenu kama pasi. Leo hii nataka niwajaze akili, nataka niwape elimu ya bure kabisa ambayo sidhani kama uko Zanzibar mmeshawahi kufundishwa. Mwaka 1961 tarehe 9 Disemba, Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa Mwingereza. Hapo ndipo tulipoanza kutumia bendera yetu yenye rangi tatu. Ilikuwa na rangi ya kijani, njano na nyeusi. Lakini tarehe 10 Disemba mwaka 1963 na ninyi mlipata uhuru kutoka kwa Mwingereza huyo na ninyi ndipo mlipoanza kutumia bendera yenu. Hivyo ina maana ya kwamba Tanganyika tulitangulia kumiliki bendera kuliko ninyi wa Zanzibar. Na tarehe 26 Aprili mwaka 1964 ndipo tulipoamua kuungana na kuwa kitu kimoja. Pale tulipoungana, Watanganyika wote tuliamua kuuzika Utanganyika na kubaki na Tanzania. Lakini ninyi wa Zanzibar hamkuuzika Uzanzibari. Hadi leo unawatesa huo Uzanzibari. Na ndani ya Uzanzibari ndio kuna chuki, kuna roho mbaya, kuna ubinafsi na kuna udini. Na ndicho ambacho kinawasumbua hadi leo hii hapa. Hakuna cha maana ambacho mnakifanya zaidi ya kukalia tu ubinafsi. Mara mtuite vichogo, mara mtuite masikini. Na ninashangaa kwa nini natuita maskini wakati wa Tanganyika tunajishughulisha, tunaingiza pesa zetu na maisha yanaenda. Ninyi huko mnakaa mnakula tu rojo na kucheza mabao, mnaacha kuwasukuma wanakuja kulima wanawauzia, hadi ndugu zenu kutoka Oman huko watumie pesa ndio mlo wenyewe ndio mle. Mlo wenyewe mnaokula ni mlo mmoja tu. Hadi leo katikati ya mji mnaendesha ng'ombe. Mmeacha kumiliki vya kumiliki, mtoe ng'ombe barabarani huko, mumiliki magari, mumiliki mamiondokasi, nyewe mmebakia tu hatuwapendi wa Tanganyika. Ninyi ni wabinafsi, okay? Hayo siwezi kuongelea sana kwa sababu kila mmoja anachagua kile anachokitaka. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaambie, haki ya Mungu, ninyi ndio mmetufundisha roho mbaya. Ninyi ndio mmetufundisha na sisi kuwachukia Wazanzibari, kwa sababu chuki yenu imefika mahali mnashindwa kuizuia hadi mnaionesha kwetu. Hadi nafika maana sisi sasa tunashindwa kujizuia kuonesha chuki kwa sababu mmeshatangulia kutuchukia na sisi tunawachukia. Yaani kwa kifupi na sisi tunawachukia. Tumeshawachoka kila wakati, muungano uvunjike. Abala sijui vichogo, sijui masikini, sijui mna kitu gani. Tumeshawachoka. Yani mnavyotaka na sisi ndio tunataka hivyo hivyo. Yani nyinyi si mnataka kwamba muungano uvunjike, vunjeni. Alafu of course aliyoko madarakani ni wa kwenu huko. Mnashinda tu kuongea naye mkamwambia muungano uvunjike na ukavunjika. Si adonke, yani sisi hatujai chochote kile kwa sababu hakuna kitu tunafaidika kutokana na huu muungano. Kwa hiyo ninyi, mimi ninachoomba ni kwamba nyinyi mnataka muungano uvunjike, ni sawa, hatujakataa. Ama tumeshasikiza kelele zenu zimeshatuchosha, ni muda mrefu sana. Hizi kelele zimesikika masikioni mwetu kiasi cha kwamba tumeshachoka. Mnataka kuvunja muungano, it's okay. Ongeeni na ndugu yenu mwenye uko madarakani huko, vunjeni muungano, bakini na nchi yenu, tuacheni kama tulivyo, lakini mtupumzishe kwenye midomo yenu. Tumeshawachoka. Tumewachoka. Hamna kitu. Hicho kitu nyewe kimewasaidia kitu gani? Yaani hicho kitu kimewasaidia kitu gani hadi leo mnamiliki nyumba za makuti? Hadi leo mnamiliki nyumba zenye hazina taa simenti. Nyumba hazina taa. Wewe nini mnatutishana nini? Hayo mahoteli na hizo mabichi ndio maana hakuna kingine cha ziada. Na makarafu hayo. Bwana, hebu mtuache bwana wewe, tumeshachoka. Tumeshachoka kabisa, tumeshachoka kusikia kelele zenu. Yaani nyinyi ndio mmefanya sisi Tanganyika tufikie hapa tulipo. Kwa sababu hatukuwa hivi ambavyo tupo saizi. Lakini ninyi mmetusukuma, mmetulazimisha, yani hatutaki hadi tumetaka. Sasa mnavyotaka na sisi ndio tunataka hivyo hivyo. Bakini na nchi yenu, mtuachie Tanganyika yetu. Watanganyika saizi ni wakati wa kurudisha na sisi Tanganyika yetu. Tumeshachoka na hizi kenge.